Hello, habari zenu. Kwa majina naitwa Mr. Lukumbeti, ni mtaalamu wa afya lakini ni mbobezi katika masuala ya kibiashara. Leo hii nimekuja na mada ambayo ni nzuri sana itakayohusu namna gani ya kuweka malengo katika biashara ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza tunasema tumia mfumo wa SMART goals, ambao tunasema S ni specific, ambayo ni malengo ambayo yanayobainishwa vizuri. Mfano, nataka ndani ya mwezi huu kupata wateja 10. Hilo ni lengo ambalo tunasema ni specific. Lakini jambo la pili tunasema measurement, ni malengo ambayo yanayofikika na kutekelezeka. Mfano, nasema kwa muda ambao niliosema nipate wateja 10 na kila mteja mmoja aweze kuniingizia labda 500,000. Hayo ni malengo ambayo unatakiwa kuyaweka na yatekelezeke. Na kitu kingine tunasema ni achieve. Kuna achievable ambayo yanayowezekana. Kitu ambacho kinachowezekana ni lazima uweke rasilimali watu na rasilimali nguvu au nishati ambayo ulioweka. Na kitu kingine tunasema relevant, ambayo yanaweza kumilika ama yanayoweza kuendana na ndoto zako. Na kitu kingine ni time bond, ambayo yanaendana na muda ambao elekezi, kwa sababu tunasema wakimu wa kwanza ni muda. Muda ndio ambao pekee utakuja kukuhukumu wewe, sio akili wala sio nishati, ila ni muda. Umeutumiaje muda wako? Na jambo la pili tunasema gawanya malengo kwa ngazi. Unatakiwa malengo yake kwa ngazi zifuatazo. Weka malengo ya kila siku, kwamba leo nitakutana na watu fulani, natakiwa niongee nao kuhusiana na biashara ama kuhusiana na bidhaa ambazo nilizokuwa nazo. Na lengo la pili tunasema uweke malengo ya kila wiki, kwamba wiki hii natakiwa nimekutana na watu 100. Hao watu 100 ni wangapi ambao wamekubaliana na mimi katika namna fulani. Na malengo mengine ni yale malengo ya kila mwezi, labda ndani ya mwezi nimekutana na watu 800. Je, hawa watu wamepata elimu kiasi gani? Lazima uwe na analysis, unachambua wangapi ambao wamerespond na wangapi ambao hawajarespond. Na malengo mengine ni yale malengo ya mwaka. Je, ndani ya mwaka nimekutana na watu wangapi na nimewafanyia mauzo fulani ama nimewasajili katika kitu fulani. Lakini kitu cha tatu tunasema andika malengo yako. Unapoandika, maana yake ni kitu muhimu. Malengo hayako kichwani. Maana yake unapoweka kichwani unaweza kuwa memory yako ikawa imefeli, kwa hiyo unashindwa kunote kile kitu. Ila malengo yanakuwa yanaandikwa kwenye diary, kwenye notebook, aidha unaweka kwenye simu. Hayo ni namna ya kuweka malengo. Malengo ndugu zanguni hayawi kuweka kichwani tu. Na jambo la 4, chukua hatua kila siku. Kwa maana gani? Hakuna malengo ya kutathmini bila hatua. Kwa hiyo ni lazima uwe unachukua hatua zako za kila siku. Kama vile tunasema unatumia ratiba ama orodha ya mambo ambayo unayapanga na kuyatendea kazi. Aidha, siku ya Jumatatu nitafundisha kitu fulani, ni lazima ubainishe. Na jambo la 5, unatakiwa upime na kupitia maendeleo. Kila maisha unatakiwa uwe na muda wa wiki na mwezi. Je, umebainisha mangapi? Malengo hayaji katika njia ya kupredict, sio kamari, ila unatakiwa malengo ambayo unaweza kufanikia. Lakini pia badilisha mikakati kama haitajiki. Usiwe na mikakati ambayo unaona kabisa wewe unashindwa kuitekeleza. Ni moja ambayo sehemu watu wengi wanafeli na kubadilisha mitazamo ambayo ilikuwa chanya na wanaenda katika mitazamo hasi. Hivyo, na kama utakuwa unapenda namna gani ya kwenda kuweka malengo, nadhani unaweza ukanicheck inbox ama kupitia namba za simu hapo chini niweze kukusaidia namna kufanya tathmini, malengo gani unatakiwa uyafikie na malengo gani unatakiwa uyafanye kwa kipindi fulani. Malengo tumesema unatakiwa uwe na malengo ambayo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Sasa inawezekana ukawa unachanganya, badala ya kuandika malengo ya muda mrefu ukae katika malengo ya muda mfupi, na baadaye ukaanza kupata overfrustration na ukakata tamaa katika maisha, kitu ambacho sio sahihi na kitu ambacho kinarudisha vijana wengi na kuwa na fixed mindset. Hivyo nimekuandalia hii program ambayo itaweza kukuonesha njia sahihi ya kuweza kufanikiwa kwa kuandika malengo chanya ambayo ipo katika biashara yako. Inawezekana ikiwa ndani ya network business ama iko nje ya network business. Hivyo wasiliana nami kwa nambari za simu hapo chini niweze kukusaidia. Karibu sana.